Mfano wa swali la kwanza katika hii subtopic yetu linasema two insulated charge corpus via A and B have their center separated by a distance of 50 cm. If charge on each sphere is 60.5 times 10 to the power negative 7 coulomb. A, calculate force of repulsion between A and B when they are in vacuum. B, calculate force of repulsion between A and B when they are in water, given that a relative permittivity of water sawa sawa na 8, wakati epsilon naught relative, hiyo ni permittivity ya free space au vacuum, ambayo yenyewe ni sawa na 8.95 times 10 power negative 12 coulomb square per newton per meter square. Solution, tukianza na solution yetu A. Hizi ni two insulated sphere. Yes. Kwa hiyo kila moja yenyewe imeseparatiwa katika center, ni yenyewe may be separated by 50 cm. Lakini kila moja charge yake ni sawa sana ngapi? Kila moja charge yake sawa sana 60.5 times 10 per negative 7 coulomb times hiyo coulomb. Kwa hiyo hii ndio A yetu, hii ndio B yetu. Anachotaka yeye nini? Yeye anataka A tukalculate force of repulsion kati ya hii sphere A na sphere B. Kwa hiyo tunajua kabisa ikiwa kwenye vacuum, kwa hiyo tunajua kabisa F coulomb force sana 1 over 4 pi relative permittivity kwa permittivity ya free space Q1 Q2 over square distance yao. Hiyo tunajua ndio formula yetu. Kwa hiyo tunajua kwamba relative permittivity kwenye vacuum yenyewe ni sawa na 1. Kwa hiyo yenyewe kama ni sawa na 1, ina maana nini? Hiyo ina maana kwamba itakuwa F usiano yenyewe itakuwa ni sawa na 1 over 4 pi epsilon naught Q1 2 kwa R square. Kwa tukiingizia hapa force yetu itakuwa sawa sana ngapi? Najua kabisa itakuwa ni sawa sana ni, najua hii itakuwa Q1 times 1 times Q1 times Q1 itakuwa ni sawa sana, tuchukue 6.5 times 10 to the negative 7 coulomb times kwa 6.5 times 10 to the negative 7 coulomb over 4 pi 4 times pi times hiyo epsilon naught 9.95 times 10 kwa negative 12 ya coulomb tuone pa hii itazidisha kwa distance, square distance ile ya, kwa sababu hii distance yetu ipo kwenye centimeter, basi tunabudi kuichange kwa katika mita ambayo yenyewe itakuwa ni sawa sana 0.5 mita, lakini itakuwa ina square. Kwa hiyo tukikalkulate hapa force yetu itakuwa sawa sana ngapi? Tukikalkulate kwa kutumia calculator, force yetu itakuwa sawa sana 1.52 times 10 power negative 2 newton. Hii itakuwa force of repulsion ikiwa hizi charge sphere zangu mbili zipo kwenye vacuum. Kwa hiyo hebu twende tukakalkulate B zenyewe zikiwa katika water. Kwa hiyo tunajua kwamba F sasa ni, tunajua kabisa kwamba F in general ni sasa na 1 over 4 pi relative permittivity epsilon naught Q1 Q2 kwa over square distance ya. Kwa hiyo F yetu kwa sasa ni, F yenyewe itakuwa ni sasa na Q1 ambayo ni 6.5 10.7 coulomb times kwa 6.5 10.7 coulomb kitagawa kwa 4 times pi times relative permittivity ya ota tumepewa yenyewe ni sasa na 8. Sasa na 8 the times kwa epsilon naught 9 times 10 kwa negative 12 itakuwa sasa na nini? Itakuwa sasa na distance
ambayo ni sasa na 0.5 itakuwa ina square, itakuwa ina square. Kwa hiyo tukikalculate kwa kutumia calculator, force yangu itakuwa sasa na ngapi? Force itakuwa sasa na 1.9 × 10⁻⁴ newton. Hiyo ndio inakuwa plan. Kwa hiyo tunachoona ni kwamba nini? Tunaona kwamba kutokana na kwamba permittivity ya vacuum pamoja na water yangu, permittivity zao ziko tofauti. Kwa hapa kwa haraka tunaona wote yenyewe permittivity yake itakuwa kubwa compare na permittivity ya hizo charge zako zikiwa katika vacuum. Kwa hiyo tunachoona kwenye vacuum force of attraction inakuwa force of repulsion imekuwa ni kubwa sana. Kwa sababu na nini? Permittivity ni ndogo. Wakati ilivyokuwa katika water tumeona kwamba hapa imekuwa ndogo, force of attraction imekuwa ndogo. Kwa nini imekuwa ndogo? Kwa sababu permittivity ya maji, permittivity ya water yenyewe ni kubwa. Kwa hiyo permittivity ikiwa kubwa ina maana nini? Force itakuwa ndogo. Kama tulivyoona hapa force yetu imepungua kutokana na permittivity ya water yenyewe imekuwa kubwa. Kwa hiyo vile vile tunaweza tukaipata hii force kwa kutumia nini? Kwa kutumia sababu tayari kwa kutumia hii force ya body yangu ikiwa kwenye vacuum, relative permittivity pamoja na hii force yangu. Tunajua kabisa kwamba relative permittivity yenyewe ni sawa sawa na F naught. Yenyewe ni sawa sawa na F naught over F ya ikiwa katika medium, ikiwa katika medium nyingine. Kwa hiyo kumbe hapa ilikuwa ili nipate hii force kwenye water ambayo ndio medium yangu, kumbe ilikuwa ni sasa na nini? Hii kwa sasa niseme tu FM sasa na F naught nigawe kwa ER. Kwa hiyo kumbe force yangu ikiwa kwenye maji F ingekuwa ni sasa tu ningechukua force yangu ikiwa kwenye vacuum ambayo ni 1.52 × 10⁻²⁰ newton. Hii tungegawa kwa ngapi? Hii tungegawa kwa relative permittivity ya water ambayo yenyewe ilikuwa ni sasa na 80. Kikalkulate bado vile vile force utapata itakuwa sasa na 1.9 × 10⁻⁴ newton. Hilo ndio solution ya mfano wetu wa swali hili namba 1. Na mfano namba 2, figure below shows the charge that lay along the x axis in a vacuum. Determine magnitude and the direction of net force, electrostatic force on Q1. Net electrostatic force on Q1. Kwa hiyo ndio mchoro wetu. Kana hapa kuna chaji Q2, Q1 na Q3, lakini Q1 yuko katikati ya Q2 na Q3 na Q3. Kwa hiyo kwa sababu hapa tunaona huyu ni negative wakati huyu ni positive, na maana huyu Q1 atakuwa na experience hapa force of attraction ni kuja kwa huyo Q2, kwa sababu wenyewe wana difference charge. Vile vile the same kwa Q3 na Q1. Huyu Q1 atakuwa na experience force ambayo yenyewe itakuwa inamfanya aje aende kwa huyo Q3. Kwa hiyo huyu Q1 wangu at experience force ya kuja kwa Q3 ambayo tuite ni force F3, na vile vile huyu Q1 at experience force kuja huko kwa force of attraction kuja kwa huyo Q2 ambayo tuite ni F FCD. Kwa hiyo kujua sasa kwamba ataenda wapi? Atabakia pale pale katikati hapa hapa au atakuja huko kwenye Q3 au kia kwa Q2? Inabidi tujue magnitude. Tujue magnitude. Kama magnitude ya F2 na F3 zikiwa zenyewe zinafanana, maana Q1 atalimini pale pale. Kama zenyewe zitakuwa zina mmoja kati yao amekuwa mkubwa kuliko mwenzake, kwa maana atakuwa mkubwa kushinda mwenzake, na maana hiyo Q1 itaenda kwa aidha kwa huyo Q2 au Q3, kama mmoja wapo itaonekana kuwa ni mkubwa kushinda mwenzake. Kwa hiyo kumbe cha kufanya vile tujue F2. Kwa hiyo tukifanya hapa F2 itakuwa sasa na 1/4 pi when epsilon naught, najua nitazidisha kwa product ya charge. Charge yetu ni huyu na huyu, itakuwa ni 3 × 10⁻⁶. Kwa hiyo nitazidisha kwa 4 × 10⁻⁶ coulomb. Kwa hapa distance kati yao ambayo tumeambiwa ni 0.2, lakini inakuwa ni square. Kwa hiyo tukikalkulate, tukikalkulate vizuri tutapata ni 2.7, lakini inakuwa ni nyoto. Hiyo ndio F2. Kwa hiyo F3
F3 yenye itakuwa sasa nini? F3 nayo itakuwa ni sasa 4 pi zidishwe kwa epsilon naught tazidisha kwa product ya charge zangu ila huyo ambayo itakuwa ni 7 times 10 to the negative 4 6 coulomb tazidisha kwa 3 times 10 to the negative 6 coulomb tabia kwa distance kati yao ambayo ni 0.25 lakini itakuwa ni square. Kwa hiyo F3 yangu yenye itakuwa sasa na ngapi? F3 calculate vizuri itakuwa sasa na 8.4 joto. Kwa hiyo kumbe huku una 8.4 newton ambao ndio F3 alafu huku unakuwa na 2.7. Kwa hiyo resultant force yenyewe hapa ili ujue resultant force ni mtachukua huyo ambaye ni mkubwa kutumia hiyo vector resultant ya vector itakuwa ni sasa nichukue huyo 8.2 itakuwa ni sasa nichukue 8.4 newton itoe kwa 2.7 newton. Kwa hiyo tukitoa hapo utapata ngapi? Najua itakuwa ni sawa sana itakuwa ni sawa sana 7 itakuwa sawa sana 5.7 newton 7 newton. Hii ndio itakuwa ni resultant resultant force. Kwa hiyo resultant force naona moja kwa moja hii boli yako itakuwa ni wapi? Toward itakuwa ni toward toward Q3 kwa sababu inaonekana kumbe huyu Q3 mwenyewe ndo F3 tu force ya inayosababishwa na Q3 inaonekana ndio kubwa kuliko force ambayo inasababishwa na Usisahau kusubscribe channel hii ya Abdalla Mandelev Tutorial for more update. Vile vile kwenye mitandao ya kijamii Facebook pamoja na Insta napatikana kama Abdalla Mandelev.